ili amani iko Njoro, lakini sitarudi nyuma, bado nitaendelea kung'ang'ana kuwe na amani. Na niwajulishe watu wa Njoro constituency, yule mtu ambaye anaweza kuja kujaribu kuharibu amani, huyo ni adui wa amani na pia hana kitu yoyote wa kupoteza. Sababu utakuta watu wengi wale wanakujanga kuharibu amani zile area tunakaa ni wale watu ambao investment zao hakuna hata moja Njoro. Ni wale watu mtu labda anakujanga kuomba kura alafu wakati amepoteza atakuja kuchochea wale wengine. Ni ukweli nimepitia challenge mingi, lakini mbele na nyuma naendelea kufanya kazi, nitakuwa very focused. Na ninawashukuru watu wa Njoro constituency sababu walifanya maajabu 2017. Mimi niliwaomba kura zangu nikawaambia natamani kupata nafasi ya kuwafanyia kazi. Na hata saizi nikiongea hivi niko hapa. Hata ile shule mheshimiwa Kiuna amepigia kura miaka 10 pale alizaliwa akasomea akafanya nini, nilikuta watoto wananyeshwa hiyo shule. Hata saizi nashukuru Mungu nimeimaliza na tunaendelea na tunafanya kazi mingi. Sasa amani narudi. Mahoya mako ni tuikare tu hamwe, tuhoyere thirikari yito, tuikare hamwe, turute wira. Isha nishio maudu mamana. Nitukusha ukiradia yes. Nguwe tumenye ni maudu mareko wikite kwa hida lea mwako yes. Mwena nudhu ya nadhiyeko kinyakule mwena wajoro. Odo mwetu kiroraga mehafago ya kuhashiridhia dhayo na mwikaraniri ya ikari ya kaunti. Ya agishiko kia ubuge kia joro. Ono kwa tutigio kukono tukigiria mwe shimua kiuna toru dali haa aota guitetera. Tukidhia kurewe mwe shimua karibu sana. Asante sana. Bahati kuhana atia. Bahati ne kwega otaleto wale ya lete ito bahati. Mwena munyaka tuna munyaka bahati na ngo munyaka ocho dukete ugo no makato ka umenyerera edo ga ikoro ninge ne gucoka utonya mauri ni matari mega no ni kwega ndukalite wega ne gucoka ya gaiga tho ndukuretwa na irio makora na irio jega muno makeria na liwa ndo marathondeka migoda right now ma prepare migoda no ne unfortunate ndu we dio abebe ndukuretwa na thina andu maiguoro wa gitana kwa bebe matigesi ndio na huko kitu tihandaga bebe ona kwa kadhabi no bebe ona kwa itu no bebe kwa gurele thogora bebe tani mwega ndio affective ndio wagele kwa mono ne dikali ne toaja mono na tutile kina kingi kitu tega ne bebe na tabu bebe kika to wale no imagine ati ndio wadinya nya kana manana ikunia so ne to kwa da kunitira ocho mono amuri o to kina mure mikuwa to kwa to na thena hapa isine kwega ndo marale ma tu harije bureno tuetekete mwathani no igwa akora go etekie giana ngoro ta murimi to no ngi mure gutikaura no akahada yaura rimwe ciethi sikoma acokia rege acokia rege niko ugiana ngoro ta ki ta murimi kogo ne kwega kwena thayo na tutungatire thayo to guo dayo ni kudu na hapa tamo mama mangi mothe kona mo hego mangu to agenda for na ilicho sio the kokia ka dayo matige kinya kongo ne ko hado to dayo kunyita na ni fulu vi wothe na gwitu kwena dayo na ndu moke na uko gwitu ni police yakwa bilo ya juga ati ndu a moka ri ni yako ndu gwitu nyenda gado othe na ri ta expansion ya town yokete na bahati enyitanite ehamu ugu tole mwego kinya ndo adiruko na mugunda tawiri yanga chuma yothe eri ni plot ato extension ya iho ugwa kada bini ya inkiri yo ha ndo aiga tonda technology ya ho ngo no ri unako kula nako kuri no ruo kwa mugunda ehana gwito unako ni joro unako guthie mugunda ni yega ni meanduku na ni minoru na ni kuido ure mi ugacirite waru boga karati onado akana mwesimu akure ikarite ikure karati na waru na mwesimu ajale ditugisho kau hore mi hihi tukirona kwina report shira yumeria kwa hida riria ti muremi ahota gukorwa kiagatha fatara ide riria kuhanda riria koragwa na thogora munini hihi nirona ta muremi wa Njoro aroretwa riria kwagire ni thirikari nene na thirikari ya county actually kido yako gya kuga ni kuga atiriri method ile ratumirwa atumi arimi mone fertilizer imekuwa complicated kidogo sababu mara nyingi utakuta zile area watu ni wakulima utakuta kupata fertilizer yenyewe imekuwa kazi ngumu na pia unakuta
hata ile percentage ya zile fertilizers zinapatikana pia inakuwa kazi ngumu. Ndio maana nilikuwa natetea mahali kama Joro constituency ambayo inajulikana ndio amongst the top ya wakulima kulima. Ningetamani tukue na center yetu ile inaweza wekwa kama pale Njoro na pia kuwe na fertilizer na kunakuwa na ale arrangement ya fertilizers. Sababu pia zile challenges zingine nimeona wakulima wangu wamepata pia najua mheshimiwa pia anapitia hiyo challenge kule kwake. Ni zile unakuta hata wakulima wanataka kupanda lakini fertilizer itakuja kuchelewa wazazi wakulima watahangaika kulima mashamba na mwisho inakuja ikiwa imechelewa. Sasa tunedhirikare yeke mifango mega ili wakulima wetu wao wanapata hizi vitu the input zote za wakulima. Na vile vile pia amesema saa hizi kidogo nimesikitika kidogo. Gwanini? Wakati kama huu wakati wakulima wanapaswa wapeleke mahindi unakuta wameitishwa vitu vingi sana. Unakuta mkulima mashinani huko ajui chochote ameanza kuitishwa kama hauna title deed paka utoe sijui pindi sijui nini vitu mingi zimeitishwa lakini wangeturahisishia hii kazi sababu machiefs na wazee wa mitaa na local serikali ya mashinani inajua wakulima ambao wale wanalimanga mahindi sasa kungekuwa hata na mheshimiwa agitumigi yaku iko ugo thirikali roga ni tondu wa uria kurahanire mwaka muhitu kwidia tuonire andu magitwara bebe magurite mafururi mangi magatwara kwa NCPB makale ho maria mbere murimi munini yakaga kurihwo riu ni undu wa gutigirira ati murimi uria urimite bebe niwe uragurirwo bebe gucie nikyo mitaratara no kyo thirikali irete no maite mame hori oto gwa thabi ugari you see maite ni mao ni undu wa thoni muno tondu miaka yothe ri turako tuna shortage ya bebe ni roma yes bebe kyu maji karego ne akorege ka ta tuna shortage ya twaga na kuratu ka ta tuna bebe makelia ri ni maite ya mariko ni thirikari imeto ku manage tondu angikorwo bebe ni atuka access ni kuonania tuna hope ya kugati alimi ni maudu tayo na ora wagirire ndikosa kurehe ki aiko ku bebe ratu ka kuma jahari ni amako meme haka ine thirikari so issue is very sensitive for thirikari. In fact America lili yangu watu kate kwena ilio nyingi muno ne accessile meraga muremi duka yako hada tuna ilio nyingi no makali ha muremi oigetha o magetha maria make angiagetha no akarona kai kulima no nigetha dagakue ki goro dagakue goro problem we no ha tutirame understand ya kugati tuna access bebe tutoro waga na arimia tuna access ya bebe thirikari ya ikoni kwa kuhana yagira kwa na strategy bebe ni sheikiha makedia e tuko shitwara ko ka tugetha marketiko nigetha murimi dakai gweka dakau nuguko ushoke omenye ndu bembe umwe very interesting ndu bebe na guko yatu kana ndu twali nyingi muno makelia nogwe kundu right now ando makwa ni thina kwa ilio ni ngaragu is it making sense ni kuona ni mipango ituri ndiri rakinyanira wega muno makelia na riu ri thino ri munene atiriri murimi uria muthini wa thiri oto gumeshi magathabi ugari nirao mea muno kuthikwira mundu ati warimire ku title deed ni riku ritwa yaku ni riku you see watiga dora mena ilio nyingi ari acio mena okorari mataithike no murimi we mwenyewe ri ati gwa na thina no to horo wa national service ndio tumatia nyitiru adora ma surprise yo muthi uyu wa indo ituri maredi indo ciao na mikorane ile besha no mundu wa surprise na jere yagirire agekuwa rongu kuku yake agivipengi aikuwa besa agekira mugunda wake kile up to today orosho woka aduma anyitirwo no thirikari ndiapangire aya mekite uria kwagirie ni mari there's a problem mheshimiwa kuona toro wa bebe wagire gwikwa tani guo gutigirira tugithie na mbere ri matigagitikirio matware bebe macoke ningi mawabie gukaya ta mwaka muhituku itanga ni ciari ni no matire kindu. Mimi nitasema tu wacha kwanza serikali itengeneze system yao mzuri. Na wacha system yao ikue localized. Sababu bando utakuta yule mtu ataenda kufaidika na mambo hizi zote tunaongea mambo ya mahindi ni wale tu wakora. Lakini wakati huu sasa wakulima wamehangaika kulima na saa hizi sasa tumerudi kuwapea kazi ngumu ya kuwaitisha vitu ngumu ni kumaanisha tu yule anaenda kufaidika na huyu mzazi wangu huyu mkulima wangu wa hapa Njoro ama wa hapa Bahati ama hapa Nakuru bando ataendelea kuteseka sababu utakuta mtu ako na shamba yake pale na labda ali
amekatiwa shamba na mzazi wake hata ika zake 10 analima mahindi zake lakini sasa labda baba yake akona labda hata akua ame process mambo ya title deed na pia nataka nikwambie tuko na challenge hapa Rift Valley wakulima wengi kuna issue ya caveat bado wanaendelea kuteseka na utakuta pia kuna watu wengine unakuta ni mkulima na ameenda akakondisha shamba mahali kwingine mkulima mwenye shamba pia anaweza kuwa naogopa kumpea title deed sasa challenge zingine ni tukuje tuweke systems ambayo imekuwa localized na tuache na ile ukora pia huko huko juu wajipange vile wanaweza imaliza sababu sio huyu mkulima wako hapa mashinani yako na shida ni wale watu ambao wako pale chini sababu ninajua leo hii chifu anajua ile yangu chifu anajua mimi ni mkulima wakati ule gadhambi ameambiwa kama mama wajiko akisema ako na maindi zake pale chifu anamjua wacha tukue na systems zile zimekuwa localized no na chifu dage huko mheshimiwa nasema tuko na machiefs tuko na madices tuko na agriculture officers wale maofficers wanaambiwa wako in the constituencies wacha pia wakuwe empowered ndio watusaidie hii kurahisishia wakulima wetu sababu mimi sasa hizi ukiniambia eti mkulima wangu aenda atafute sijui pin sijui atafute sijui visarakasi mingi tumeweka so many documents sasa na kitu kingine pia nitukubaliane hapa hivi si eti huyu mkulima ndiye mkora kuna pale wakora wako sasa ni watu wapange wako wale wako kwa system sababu hiyo corruption yote haya hata yakukubali leo hii tutoe mahindi tuyo tunatoa Mexico ndio watu wale wameimport Mexico wapewe pesa lakini huyu mkulima wa hapa Kenya yake itachukua muda mrefu kidogo ni tujiangalie hapo sasa pia ni serikali iweke mikakati mizito na pia wale wamesimamia docket kama hiyo watuambie responsibility yao ile wanaenda kufanya sisi yetu sasa hizi hatutaki excuse vile tumesema mimi kwangu nimesema njoro sitaki excuse yoyote na nimesema wakuje na wahakikishe wamekuja na system ile rahisi itasaidia wazazi wao wakulima wangu kupeleka mahindi zao sio mahindi ziendelee kuharibika na unajua bado nilikuwa na challenge previously wakulima wengi hawakupata malipo ya mahindi na niweka wega mheshimiwa ni kugohoro cio wa system cia thirikali shirute wira na mheshimiwa Kimanwa Ngunjiri muthenya waira mutongoria wa bururi mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ni arena mheshimiwa wake wa mbere wa cabinet mwaka uyu na agithie Tanzania thutha wa kugia na mheshimiwa cio ni arena ile mwena wa Kitengera na araliria muingi na aramera mushemano ino wakwa na dudu yakwa ma minister ndimerire matweitwa okuro matiguka kumurutira wira mundu einukita na muinukia hihi niurona miari ino ya mutongoria mionatia kumana na toigwa mateta ma system itiraruta wira na kwina ndu mehokeirwo kindu kimwe no nyende muno ku support the president he maudu mamu mbali arathie thuru ena mathina maingi muno arathie thuru na madhena mamwe ni magutuika riri ministers aya ya cabinet ri na nerugetio rigire mari obiacara ine athirikari na mari biacara ine athirikari ri gutire hingo mangihota gukinyaniria uria president ikorwa kienda kana urere yikorwa gikate tando uri ebiacara ine na ikorwa gutukuga ati turi abunge ni turenda kutwara mujadala kwa bunge akugatiriri tucenjie mundu wothe ratuika ministeri au mage kuma MP agathuro kuma the system na nikugane ki nigetha akoragwo ena jukumu ena jukumu ya raia atekathambi no achagurwo muthe as MP no no atuka minister kwoguo uri answerable kuri andu aku na no maga gukuhe kura magigwe na corruption karutete laki tuikurukie sheria icio he mwananchi wa ajiko itike gutigo he president gutidage thine kana ndu ariko tani wokirora rega ri which is the truth mudu wa the igera minister sili today ri ugamarora we rega ri kwa kinya kwa dekano era ri kwa kinya tender sili ni family ya okwaja niwe family na region yake that is the truth ni onwe la first state for the president how do hago serve all Kenyans in one clear line magathi makagaya magakona maeteithia kwao kwoguo ri ungio president akenegana ni frustrated tadu maundu mau ma wiciri na wathoria kirite ri kutikiendelea kwiwo ni andu acio andu amatoritwo igotini ni amakoretwo me system ni athirikari ma PS makoretwo me thiini na ma minister no menya ri mathi manyitetwo guo kana ni mamurikitwo muno manyitetwo guo ri ni kugwithia thirikari ya munene kuguo president akiuga na bitterness maundu maria araria ma corruption ni tunamu support 100% tatu tukia kumunyita guoko na system we thi ugu na mbere ri ndangionekana achievement yake ya maundu maria kite atia kuguo ri ni ari tough na choke adore me system ine ogone mudu wa director wa CID
ongoni mudu and corruption DPP matige kurilisi statement political yes eh sia kugate tukolani mara ya besha magatora makanidhaine magatora mashukuruine that's a political statement na kwa dia mena emotion do your work ulema to president ku president ndauka do your work Oriki statement ya munene yale kidiere mara ko hinga anti corruption ni dona leke statement ya kateo tarogu gile wega openly thina wakwa maraga kuyo de auto igato denia taburuli kuyo de auto ikaroga mia project sio ni kana ya agreement na dikaji gaja na sie na interest igakinya ginya tuna grace period yako ya miaka 10 igakinya miaka 10 tutale tu abia na tuare yake Yeah. Those are the things judges now make kwa da kumenya. Mako na tiri. On the interest of public. Tikuwa de kaka kade kafairu ugwa kapea na oda. Aga iti ya fairu hau. Niale kihoro wayo. Ni wakamenya ipakasho ni anya mwe ole. Ye katia na ya adhiete. For example. Talu hiyo ya tuwa de kithagia duli. Agu iki ya kulali. The statement ya leka na hivyo ni mwe. Ni yutuka very frustrated ya dhikali. Ati ador. Ni maheo ni gemwe liyumu agadhi kushika na medele kuregisto. You know, you need to know. Na iko to ugati. Oro akugati independent, independent. You are independent from who? Because no one has an order. Mweli umwe. Do na consult you many times. Vili kariye na besa. Cost ya be ya mauru makulijista mweli umwe. Ni besa si kana. Vili kariye na besa si una shoka ege na besa si ya mwekidi ya kitu. Consultation ya furuli utoke hako meka tu yamu. It will be very difficult for us. Kuma member of the parliament. To watai yule wogoli ya kathabi. We are so frustrated also in the parliament. Tatu kwe bilu tuwa utokilie. The committee na implementation. Ukakora bilu. Tuwa utokilie 2010, 2012. Nilikuwa na naomba ni comment 1 minute before niende kwa hiyo umeniuliza. Ile kitu mheshimiwa amesema the frustrations na ile kwa rais wetu. Munene wito ni to kumu support Uhuru. That kuna challenge upande wa implementation. Ado hara hothe mara hero wera PSS, CSS, ashi yangi hothe, ni maku frustrate munene wito. Because implementation imekuwa shida. Hakuna action ile wanachukua. Kwangu Njoro constituency mipangilio yangu ni tofauti ya uongozi. Nilikuta constituency ambayo iko na challenge mingi sana. Hakuna maji, utire na mai farafara ni joru. Na mashule zangu mingi nilikuta pia mashule ziko na shinda sana. Na pia nilikuta kilio mingi ambao akina mama na wale awajiwezi walikuwa wanalia sana mambo ya basari. Ndio nikaweka systems tofauti kabisa ambayo niliamua hata basari yangu itakuwa devolved. Na nikatengeneza location basari committees. Sababu wakiwa pale kwa location wakiwa na wazee wa mitaa, wakue na machiefs, wakue na wale watu wa local, wanaweza jua yule mtoto maskini na yule yatima ako kwa jiji. Sasa kwanza nilifanya devolution ya basari yangu doifikia wale maskini. Shule zangu zile nimekuta miaka hiyo yote. Shule zangu mingi ni za matope na watoto wameteseka kunyeshewa ni ile unakuta mtoto anaketi hapa ikinyesha anasonga songa. Ni mateso mingi nimekuta huko ndio maana niliamua kitu ya kwanza priority yangu ni masomo. Because Kadhambi alisoma kwa shinda sana na ndiye akaamua mtoto wa maskini paka asome na asome mahali mapazuri. Nimeweza kufanya kazi. Na mimi ninataka niwaambie ukweli, msione ile nilipitia kidogo na the former MP. Najua nitapitia mengi sababu ile kazi na mimi nimepanga kazi yangu shwari na tunaendelea kufanya mzuri. Nimeanzisha mambo zangu za kuempower vijana sababu mara nyingi wakati wa kampeni watu wanatumianga vijana na kuwatupa ndio baadaye wakuje waanze kuwatumia. Yes. Imwana itiko onage na kiene. Ni. Gedia matharu. Gedia makara, gedia scrape.
ni undu wa gwitikia mokoma maku maku ngai uri atumbire obite mundu na kihoke ya kohete ni tutige gucoka ati uri atuciragi ati mundu no mwaka akorwo akiandikwira ni to mwaka ni ndige dande ko dande ko DMP wira uyu wa thirikari ana been surviving na ndina indo ciakwa na mundu maku no gorwa na opportunity tukiaria ni kuga ati opportunity ori ni we kwendekana riri adu heke dukimo to hitiri na kamulimo kaudi ko muno na no nyere gutethio na tondu na mwana kamunini adu adu mario mithimo mutige muno mutige tigere kunywa gacha ile to kuhoire goku mukawa ile wale ke to gidi na vere mushimi kwaja de na kana za ndwali horo ni quality muno mwino ri horo wa chai na kanya muno aruga eni ri ndali go ni mwana inji na kathambi wako ni na kanya mu no muno na kanya mu no to na kanya mu no de gaye tukinyira juge atiriri he mulimo mu twekiri andu itu tedo thome utuweka dagitari yes utuweka wakili ndiendo thome ni ukandikwo wira let me tell you no makatua belia gwitikira andu othe matingio na wira na thirikari ndigia thikithia andu othe wira it's not possible no makatua tikire we muciari ongo ni tanire uri ukaebudithia na ndi gwakwa ciana ciakwa ri ni ciana inya airitu ari na nakeri ukorora maundu manya njikaga makwa ri na tikwega na njikaga ri they have to be ciana ciakwa ucio ndarutaga wa matinga na kina kiri 1987 then na matinga 15 1987 nyumete kwitinga scrap goka gije 15 ginya katone kabuni ya masifaga zone ruya with covid factory kula matinga mama mama sifaga zone na alimi niki tadu gayugite garathima wira wa moko maku no no ido to brain is what I do adu itoi wale kiali nuka adikuwa wale kiali nuka adikuwa ni thirikari wale kiali nuka adwa itu make ganila kwa adikuwa na magetiki ya kwa adikuwa kutili pololi o getuika no adike adu o o the kamu kuna kanawe na koeli nita mwana kushio duka kumu ingata mwile mwodo wako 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 na kawe ilali tabolime mataluma dani yeno dali magahari tali madani yeno tangobeno ole taituka yane ni yako ngobe no nani nguhewedegie ki iria tunyite ciana citu tumachokererie kuruta wira tutige komera ati athoma ri kathambio kaigua mwana ati kindi ya guthomithirie mundu urari kia wira wetha wira wethi ugetha wira aje thiaga wira ri de kuruta uria ukora uria uria oneka uria uria oneka reke tuchokererie ari mwashimu actually jera nisho mwashimu arauga ku empower youths na kuwapea pia moral na kuwaonyesha sisi wote hatutatoshea kwa ile ofisi zimejengwa. Ndio maana kwangu unakuta niliamua vijana niwape mawaidha kwanza ni wa empower psychologically. Wajue hata hizo mashamba zetu tunaweza anzisha hata pottery production. Ikiwa mahoteli kama hizi za Nakuru County wanaweza kuwa suppliers wa mayai ama za kuku ama za maziwa. Lakini pia nikaonelea kwangu mpaka nikuje nianzishe njia zingine za kusaidia sababu tunakuta pia vijana wengine ambao hii vijana wa bodaboda wameteseka sana. Wakati ule pia umewapeleka sababu nimerealize vijana wengi ni maskini sana hii vijana wetu. Wakati ule nimeintroduce kama ile course niliintroduce ya kuempower vijana wa bodaboda. Waende training wakuwe equipped ndio wafanye kazi yao. Hapo pia najua nimewasaidia. Na kama ni kazi ilikuwa niwatafutie niziweze nikatafutia vijana kama hao wote. Lakini wakati ule nimewapea course kama zile ama nikuje nitafute wale wasichana pia wako specialist upande wa masalon, mambo ya electronics, mambo ya design, mambo ya design and tailoring, mambo zingine za catering. Watu kama wale wakati nimewafanyia, nimewaelimisha zile courses, wanaweza kuja baadaye waanzishe biashara kivyao. Nimefanya shughuli nyingine nzuri ya kuempower wale vijana wetu. Na pia ni mzuri turundi kwa culture ya kufunza watoto wa vijana wetu. Hata ile kujifunza kusave ama ili zile merry-go-rounds. Naona mara nyingi zimefanya kazi sana. Na nimependa vile mheshimiwa amesema. Sio kila mmoja wetu alikuja kwanza akapata kazi. Mimi nilijikuta Mombasa nimesoma nilikosa kibarua. Kibarua yangu ya kwanza ilikuwa kwanza ya kujaribu kwenda kununua kamtumba na niuze. Na nilipouza mitumba nayo haikuenda vile nataka. Nikatafuta kibarua nikaajiriwa kwa saloon na mimi ndio nilikuwa nawasha zile towels za saloon. Ni ile kuvumilia. Sasa kwangu nimeamua nataka mikakati zile ambazo ni localized. Sitaki mtu akuja danganye watu wa kwangu eti kuna makazi ziko Nairobi. Wacha ni mpae watu wangu pale wa
zitengeneze wanajipe pesa wenyewe. Na pia nimeonelea itakuwa vyema wakati ule wa wakulima wanakuwa empowered na skills ndio waanze pia kufanya zile tunaita smart agriculture. Sababu unaweza kuta tunakaa kweli kila mtu anafikiria mahindi ama unafikiria nini, utakuta hiyo madharo ile mheshimiwa alikuwa anauza. Bado leo hii tunaweza anzisha managu, tuanzishe zile mboga zingine za kienyeji ambazo sisi wenyewe tumekuja kujua ndio ile chakula namba 1. Lakini ukikuja utembea kama sisi ambao tuko na mashamba makubwa makubwa, utakuta hata zile tradition mboga zile wazazi wetu walikuwa nakula asipatikani. Sasa kwangu actually nimeweka mikakati kona zote. Challenge nilikuwa nayo ya barabara bado nang'ang'ana na nimeweza kufanya barabara kidogo kidogo paka na pale. Na pia naomba nishukuru rais tukiwa kwa hii hapa. Rais anisaidia kitu kimoja kubwa sana, sababu kuna barabara nilikuta imeombwa miaka kama 8 ambayo inaitwa miti mingi mpaka sto mbili. Yes, hiyo barabara nataka kabisa nishukuru rais, sababu nilimwambia barabara imekuwa ya kuomba kura, sababu hata sisi tuko na tabia mbaya kama wanasiasa. Unaweza kuja leo uchaguliwe ukue member of parliament 208 ukuje umbie wananchi hii barabara na waombea, unakataa kuwaombea siku nyingine uoze kitu ya kuna ile. Pia mpaka sisi tujifunze tukue na integrity, ile kitu mepromise watu wacha usukume, ikiwezekana waambie, ikiwa iwezekani waambie. Na pia niko na vitu mingi sana ninapangia, pia ninajua mtu wetu atanihurumia sababu ako na place alimake. Kuna barabara yangu inaitwa Njoro na Iswet ambayo inasaidia wakulima. Ndio hiyo tunarudi tena kwa ile empowerment issues ya wakulima na vijana, zile shughuli zao wanafanya. Barabara kama zile sikupewa na serikali pia tunashukuru. Challenge kusema ukweli niko nayo nyingi sana ya maji. Tutafika kwa challenge kwanza. Yes. Mheshimiwa. Watu na wewe dagia Dania. Kinyogi kinya hali yole. Dono wade kwa ni yole yorande kilo 2013. Wina miaka mwa waja wira inio yu. Uli hagone muige wa bahati. Tamubuge wao. Mheshimiwa ni akoro wagwe tohoro wa kwempa wa beujethi. Na eno akoro wa hutia wa ugate. Ima tuja kushejia mwa. Tutika koto kionia shiena shiituwa. Godi kwa deko tumonie no meyandike hihi tukikati tukikamuri hali we miaka mwa jari wikite te kwempa wa beujethi bahati. Miaka mwa jari ndetu tera munene muno makiria na igiwo gwa dwa bahati no mata ku understand na wano kitu kama kya beleri ni givi siasa ni ye DOA uhoro wa mushara interest yako ya siasa ya gidi ni kuona ati adu ale me kuori matireka uri akwagireje na nikio kuona adu itwa the me opposition ni darikano tone joy hala thirikari no ngota kutebili andu aku no siasa yato ina cio hede yo igo yakano ni urume moi no urume kano uya gumo o ketana andu acio mari hede yo siasa icio omuthi uyu ri nginya muturire wa ri uhana atia ndukirwa na thirikari no no challenge thirikari no ndukirwa nayo miaka yako yali wetano datonya mesia madaye na mwe ni makwa empower mudu ya withi muthini ta dunini juwe kulia dagereje kumathi kwoguo kindu kiambere dabrilie kuyashiana ngiriaga basa lina ki ngivondeka kindu gya kumateithia guthi colleges ta uri thako rile ciana nyingi sasa standard 8 kuti kula mathite gamura ongo wa 8 we ndulige tone gutwara ngari nigo gutwara driving oko ti ugu di catering ungithi kwa kuciana nyingi ndu arite catering ri mothoni maa marekwo gwakwa ri nio marugaga and they are making money mathiko nio mararuga koguo nenda watie kupushi ciana catering saloon IT system maundu macio mothe ciana makiria ya ngiri ithano ndakuruta magana matandatu na nikio kuona gathambi uyu ndimuhete gitio ta gathambi uka ni anjirire wewe gucoka ria keri ri ni mira kwekire na gucoka ria keri ni kirima nyuma agiuka waka ngimuoni uria wothe njikite gathambia barabara ini riu tondu umuthi twathi kurunji gwake ciana iria out the system gwakwa cia driving niki kindu kimwe utagire kumenya ta kiria ti urona agithom wisdom ni ati ciana ici citumiraarwa na borithi muno tondu wira wa boda boda ni warehire kwa ajili ya doiki muno guko gwitu ciana citu no the no makona guo ri matie driving license
itonga ile siku ni chukura kibikibi ikanegera ciana isitu mwana oya gatura aruaga na polisi tugatura tonegena gati ni corruption tarudari marwa gigunduru ngo ngimenya ehe marwa matu Jeselia, leo gebe jikoma he driving, aja jikoma he catering, na mado mara magi. Kada hivi systemu ena utoaji kuruhusu mudi. Gidigidi ya adaptiye kumagua kwa, na maneno kile graduation the other day. Very good graduation. They did the other day. Kemani moro, he has followed the same system. Kwenpa moduli ya wenyumba, na yuko kada hivi adi ugomea keo. Etano. Demu he vilele aiho. Ejira kuchokarege. Ejira kuchokarege niki. Tatulidhia nyumbo kakona te. Miaka ya kuitana na ole. Nyumbo yonuto mdete tashi. Nashikana. Itatu. Uyo katuwa catering. Unedite driving. Unedite ki. Kogu. Ano mea ukoma kiugata le. Mwishi kwa kinya siyasa. Nitusho kika na abie. Nikata mwala maitule. Akona kosi. Kanaga di driving. Are you getting it? Ugo nuko di mashinani. Ukata hivya diwala medhi. It's unfortunate di noka na ipukuli urengi. Bahati constituency national government CDF strategic plan 2018-2022. Exactly. Strategic plan ya kuatu heli ogete ABCD. Wekete atia. Enabisha. Kulutua kulie poli di tadodoli, e kioski, omothe ni ya mahiga. Ogevi kwa uspidi, uspidi ali hado kwa hawikara, bahati taonika nyumbaka bau. Ena nyumba ya korofa isi? Igile. Ya korofa igile. Shukuru, na kenya konsulte na kio muno, na yiko nwa gathambi, tuketola na muno, ni horo wa education. Education. In fact, tukompeza itaka hiduwe na gathambi horo wa gedomo. Yokana bemo gathambi na baigira yokana bemo gokana au gidomo gidomo CDF yaku ishujikinga na gidia gidomo ini well it's about 20 nikelo ta 27 million ilia toto kwa to kutumela imwekatwara basari ini ile gikatwara college nikata siana ya siedele igota gucenjia tandu kire kwa kwajikite ndienda kurwa ngirikia tamu ino kwa kwa gutire midi na dukanoka kwa midi kwa gutire kwa kwa di kwa da midi na dalo bila gina nyoba we mwanoshi ore meto gobo media ka dehera ni dimutwale ke e godi dan kwa jia me di bahati ne godira you don't want about me at all that okay becha to ne di kajiri kutige besha tutage kinyanyia ogiga na jira jira ona iko si asa isiroka tokiwa komwe kuti na maenda yo na kire eh yole oyo to gona yo ne dai basho ni yale yo ne dai basho ni asiasa Noti kugati kuti ebe italoka mashinani. There is. Onako italoka na pasi ndiri ya ihori. Na nwe mune nege dhakula. Nota mudhuri ya gedha kachungwa. Nyaka yaga viva makeria kachungwa. No, no, mune itu itadu alele. Agia dhakula li. No mwakageji ya kuleata hetuo. Kula li. Kuleata meja itiri. Siota kwa kakuwe. Iri. No mwakageji ya kweza. Na ajira ya kuha. Na jiregi kogo na to project naki naki no tikugate totale iduwa theri tutina pesa cia thirikari cia ki wa mbere ngicokeria president ugatho ndakore to thirikari ya moi ke bakya giuka uru aroka uti kwa go mono ndo wa mushara iro na kodu kwa go meto ndo wa mushara no roma no county ini gutire kodu yes acho ni magavana no menya tiriri gutire mundu wetiketie Devolution, uhuru na luto na malute. Mete ketie, devolution is not workable. Yes. Leamuni yate ginyo omuthi. President ni ya heana basa, ni mena deputy wake. Ni maa heana besa siya kerea, siya county, siya devolution nile. Maki ya gajira. Maudume mwaigwa yunga tukiri spondile. Kana tuwe na maudume siri ya mwadule. Maku godo tagile, taanile ule. Issue ya kuga, tanga tangali. Tuwa lehani ile head on na president nudu wakedu geki, kemwe. Akarili zi statement hiyo ole, adu wale mamu dhiroke iliele, nyele mato la mamu hukaka. Havi yaga ito, maka ugani ya ketale, menaduto, maka mutu wala ke. Wali head in orale mwabada? Yes.
statement yo kurekereria ena andu ale mamuthirukirie ri it made many people to feel pain ta ndurire atiga andu akemwena uria oka andu aria mamuhuraga na tukirwa nao makenda kumuita makenda kamoro magiri magitukuithia githurano na matoka tushokereri matia chokerire onawe mudu ni kurwa one atiriri state me yo kono kire gwako augore kuga kana uge handu e wiki it is acceptable kati ko gatha no bo bo ile si ha sala ndingire ne to ya mwaki ato ikeria jo na kumana na report yo na melio ya mutongori wa bururi ni wokirirwo muno hi no ugire ni sorry jiki uga sorry na ati handu gauga sorry ta ndugutie mahitia ndahititie ni ndi mwana siasa otole president mwana siasa no daga babi mwana siasa kada bia kuta statement yake au ta kulingana na gwake na meshiria maka na maono make otole u ba uta statement ya buri wiwo waga babi au ta ajoro yothe au ta ajoro yothe ne hoku defend ya dwake ajoro ajoro to tale u ri odo we gada bia kugana kini ni the outspoken na ni diota kuhitha demu 2013 agitulira iti sia thondeko la mia gioca a che tu era da che te tu delle avo de qua muaki da che io grao dire già che devo tornare qua o mo kinyerie che te mo kinyerie tu ara voi canale to sire le che ti di media ine ta mo muaki wa che ti ona che na di la mine ni di che raga ne a qua da mi Tia dirikali, national government. Demu ni siyakwa. Get national government. Adu magile ku understand. Some languages is a politician. Maragia makirola situation. Ya kwa constituency ya nate. Tadu president ya kena kudhuguli. Kathabi na eda kwekate. Nengu kushoki ya hawa uwenu kusurole hono aliri. Ewu makuwe politician. Ya kinya kule hebi siya gutiga. Noto kishoka haluwe kathambi. Kule ya mwena wajoro. Kuina uhoro wa tafalire uradhi ya kuruguli ya mudhenya wa umudhi. Na kule na do heme ya liwe geire kule hedi timora no tukiru ugia mwaka uhoro wa johi. Ate kulea kuge kula rugulio tafadila siyo dhiwa na bere sentro kula rugulio tafadila siya johi. Tuyoka hawa kuna adumarugu ati onawewe waku ujoro ni urahe ya duwala maliki ya rehabilitation ijirikele ya certificate. Ayi hapa sijashika hiyo rehabilitation certificate. Ati ya duwala matika kwenye wa johi ni wa shoka wa matuwala driving ni wa shoka kama hivya certificate. No haudi mutetelele. Jemwala kile taonuma itisitari. Angil tamudu johi nili. Achoke mwe kodili hema hitia mariko mako mwe kwenda maiti hau tarori uri dinu watu na guacha na shitu ni wa mwira athi agethe wira athi gwetha na ki na nenda karatathi ka gwetha wira kogu uri kathabia mutete johi ni amuthomithie arike kothi ya driving arike kothi ya mwana mathi amwe satelite actually nataka niseme hivi mimi yangu hata wakati nakuta vijana wamepotelea kwa pombe mimi nachukulia kama mama. Na ninauliza ingekuwa ni mtoto wangu naweza mfanyia nini? Sasa raha yangu ni wakati ule nikikuta kuna vijana walipotea. Kwanza nataka nifanye uchunguzi nini ilipeleka huyu mtoto hapo. Nimekuja nikakutana na wengi walikuwa walevi wa kupindukia. Na nikawabadilisha sababu na keti naona wambia vijana wangu mbona mko hivi? Wengine wananiambia mweshi ni kusota ni kusijui nawaambia unaweza fanya nini? Mmoja ananiambia mimi mama ningetamani kuwa driver lakini mimi sikuweza ile maskini nilipitia ndio nikaingia kwa pombe. Sasa mimi raha yangu nafurahia nikitusiwa wakati nafanya kitu ya maana kama hicho sababu mama kama mimi ni mama ya kanisa na ninafurahi wakati ule nimetoa yule kijana kwa pombe. Nikuje nimwambie aache pombe na nimpeleke college pale. Mimi ninajua kesho nimetengeneza familia, pia nimetengeneza kijana ambaye anarudi kusaidia familia yake. Ni ukweli nimetoa vijana wengi huko kwa mapombe na wameacha, na mimi najua pia nimetengeneza maadui wengi sababu wenye kutengeneza pombe kwangu nimewaambia waanze kutafuta mahali kwingine, raudi ni kubadilisha Njoro constituency sababu mimi nikiwa mama ambaye amechaguliwa, mama ambaye ni wa kanisa, nitahakikisha
ulevi nitambambana nao, wacha vijana wangu wengi warundi, waende short courses, waende mambo ya driving. Leo hii umesikia niko na graduation kubwa ya vijana 300 Njoro constituency, na leo hii nitakuwa na launch the second phase. Second phase yangu leo itachukua watoto zaidi ya 700 ambao nimeleta tena wale vijana wa pikipiki, na pia short courses ambayo nimesema ni mambo ya electronics, mambo ya design, mambo ya catering, mambo ya salon. Sasa itakuwa vyema sana tuendelee kubandilisha maisha ya wale watoto ambao wamepotelea pale. Wacha warudi, na hiyo ndio kuunda nchi yetu. Mheshimiwa tulio hau, wedu wale mwisho agore 2015. Mheshimiwa Kimanuago jirimari kuhedera mchogoli ya wafuru liugire maitejo ina magaitajo ifuru limugima. Noni asho kila kuligana na wena kumana na oreo kore joki igirana na adu waku. Oku wanata mitarata laere ya geho deka koni na johino. Ili ya gome ili ya nake ya geko yege kore kore Mheshimiwa Charity. Mimi naonelea mambo ya pombe kumaliza kabisa. Itakuwa viongozi wote matuweke maigi endo kemwe na maadi luge emwe. Kuma hadwa wazee wa mitaa, machiefs, ikue the wazee wa kanisa. Sababu ile mambo tunaongea ya pombe, haitengenezwi kwa msitu, inatengenezwa kati yetu. Sasa wewe ukiwa chief ambaye ana support serikali ama mzee wa mtaa ama mimi kadhambi, wakati ule tumeungana tunaweza pinga ile mambo ya pombe. Sasa zile mikakati zetu za systems mpaka pia tusifuatilie kabisa, sababu kuna mahali naona najiuliza hii pombe mbona inaendelea na tuko na team zao. Kitu kingine pia, challenge nyingine pia, nitataka security yetu. Mtu akikuja pale iwe ni nani, wacha ashikane na wengine, tukue na team work ndio tukaweze kumaliza hiyo. Sasa togi karato ya toy hamwe, the entire system share security, share hanene how work ma local. Pombe tunaweza malizana nayo. Mheshimiwa, ni miaka irathie na rio tukinya mweli wetano hedi ya Johi ita gone miaka ene guthira kuma hedi ya Johi ne itiro na no irathie na mbere na kunina ndo itu hihi kuligana na wio kuona tayari ati hi mutekire wega wagire gwiku ne tuge atiriri gweciria wa mbere ri twasemania na president nyagitwira horo wa gwita Njohi ri na tukihura Njohi andu amwe ni mahurire Njohi na njira itagirire tondu amwe ni mathire nginya guthalia na gucina nyumba cia andu uguo tuko president ugite augite tunyitane na administration na mundu uria mugita andu ringi ni mathire makinyitwa na maigoti magitire igoti mamwe magituirwo igoti-ini ni kwaga gutumira kindu gitagwo wisdom. President ndaturire tukahura nyumba cia andu. President atuje tukachina nyumba cia andu atuje tunyitane na administration kogo ni kuona ni atiriri mundu we sheria ithwe tutirie na watho wa gwita Njohi ta bunge no nike uge tunyitane na administration ta administration ni sheria na katiba ri ni wena wero riku kogo wali wagire uko tukifront tukama he courage politically ni kana mota gwita Njohi riku mota gwita Njohi yo and that's what we did no le ule gwetia na ile weakness no ndo agutukania maundu ma kuhura nyumba cia ndu na gucina. President yakiona ai nyamwe no ri aga ne athi na direction ile itagwikite ate na ndu ano ajumbe yake na ni kuigwa mataigwa da kite ate Daniel kwa guo ri akiritrif kidogo but you still stand Njohi no makehura no nayo ri na wa Njohi ri niki tore mwesi mwa dhabi uga one of the biggest problem Njohi de geni ne katotari thuothe no to land corruption you and a president ya gitura ugaga tuge akunyitana nginya we withi tukotu hamwe to to ugero ali atheni na ndo igire mauga corruption maona ya billion no kaligana watiriri we no waruga million da utuke na akwa sorry mayi 12 dina gari ya JK class D road bro ko jeta ile hutukari gari ya bele enwe gimweno muthi gari ya goka tu akanengera mundu cingi 45 kionaga ngita munene wa oke munati surely nivo nile kuhina mwana ginyaka nyeno ya jike no mwaka mwenye na rothi kari meho uli wa shigicho mrogwe tano na hayo gili mrogwe na gili mrogwe tatuli mchalari shigi mrogwe tano uli nishiaki ugumani ya nguwa tumete ugumani ya wagile kumadhi tuluwe na guwetu nyitu yogo prende kumadhi tuluwe teke one katibeno niyo kile kutuhela dhe na kuru kumwe kumwe na ijaga na kumwe na kuru ohoro wakuga independent independent from who we are not independent has tracks ya CEO sie kireto Njohi re ta ugwa ko gikuru gwa thabira ugari kuri andu matura amari wa jo igoti ni rucio e system yake igoti ni rangi oheka na tura ndo igoti ni no fine
Niki giko giria jaji kana nake OCS akorwa kiuga atiri. Mudu tumurehete maita 10 igotine. Jaji one akoya tumaita 10 ile. This time dikomutwira ni kuhangwe kate. Ni kuhangwa. Oho hatari fine. Joine gwekate negothira nikuridisi mwashimu adela tobe tuikiria ni no tugucokia tugicokiria tuko tukirora mwina thina uhana ine inywe wendo rinaguo no ni uriganeti yesubukia wakuria sora ina ndo ria mahoitoro ria makoro kuria mwina wa joro ndukaugethie na thina wa hoitoro wendo rinaguo wa hoitoro no ni uriganeti no aruga magasubukia bathi thana ciaruo tuko tukirora macio ugicokia tutaririe muthi graduation ni no ri ando ya mathomete ate na ni igana mwirora tobeto ikiria hanini turayo kwa watu amukiremwe kwemwe kuma mukawa ine wa Leken County ya Naikuru na nitogoshokereria kahida gatarisho amukiremwe kwemwe kuma mukawa ine wa Leken County ya Naikuru na tugishokereria no tudiete nabere na gutugwo ni mukawa uyu nagia kuria nagia kunywa tugishokereria ndakora dahuti oro wa IDPs na andu ale mahutirio kuria mutito wa dem ya Solai tukebereria nawe hi thino uyu ugathira ni miaka 10 na ire riu kuma hindi ya IDPs daka juge njoro kwina thayo riu yale muliona ilikuwa majaribu ya siasa kuna ile tabia mbaya imekuwa nchi yetu baada ya watu kushindwa atajaribu kwa njia yoyote kuwa relevant. Sasa atajaribu chochote ndio aonekane. Lakini nataka niseme osho ni uishi wa kawaida. Kwena uishi Pokot, kwena uishi Meru, kwena uishi wa ng'ombe kona shiothe shia Kenya. Na ile wizi ilikuwa pale muliona ile mambo ilikuwa pale Likia, ilikuwa ya kondoo zilibiwa, nilikuwa na ingine ilikuwa nime experience last year ambao ilikuwa mahali kunaitwa Maucha lakini raudi ikawa Likia. Ni vile tu makosa ya yule mwizi ni wakati ule alipoiba zile mbuzi naye aliua mwenye mbuzi wakati alimjua kulingana na vile tunasikia story. Lakini ile maneno mliona si eti kuna kabila inapiga kabila ingine. Ilikuwa tu mambo ya wizi lakini kitu ya kwanza nataka nishukuru sababu sijawahi lala tangu hiyo siku nimeshikanisha nimekuwa na serious team work ya security na tumeweza kuregesha zile mbuzi. Na pia nikasimamia ile familia ilipoteza mtu wao, mazishi ikaisha vyema. Na pia nataka niseme tulishika pia suspect. Na kitu ingine pia nilisikitika kidogo lakini ninaomba Mungu atusamee kama viongozi. Wakati ule niliona mheshimiwa Kiuna kichochea etni ukabila mpaka anashikanisha na mambo ya 2022. Nilisikitika sana kama mama sababu mimi kabla sijaomba hata kiti nimejulikana na jamii zote. Kuanzia 208 wakati nilikuwa naingia manyumba ya wakalejini ya wakikuyu wa kabila zote nikiwaambia reke tuikare na dhayo tuzameane na tusonge mbele. Na ninashukuru Mungu alikuja wakanipea hiyo kiti. Lakini ile uchochezi niliona mheshimiwa akiwa nayo si mzuri. Sasa hii ni wakati wetu tuhakikishe amani iko. Pole. Yes. Najua utaki nimtaje lakini ulituona na yeye. Ya ile issue ilikuwa yangu na yeye. Sababu yangu nilikuwa namwambia kabisa na ninaomba nirudie. Sitapea mtu yeyote nafasi kwangu kuja kuharibu amani kwangu. Nataka kuwe na amani kwangu Joro constituency ndio watu wangu wapate nafasi ya kufanya mirandi zao na kusongesha watoto na maisha za watoto wao na watu wao mbele. Sitakubali ile wewe unaweza kuwa labda uliama Nairobi ukae huko ndio sasa wakati ule unataka kuwa relevant ukuje utuchoche. Wacha sisi tukae na maana kitu kingine mimi ninaomba watu. Na ninasemanga tuko wazee. Wakati ule tumewashinda sisi kama akina mama tunajua tunapitia mengi lakini ikiwa unajisikia kabisa uko na nguvu ya kupigana hakuna mahali pa kupigania Njoro nenda mipaka ya Kenya tuchungie na upambane utusaidie kupambana na terrorist lakini kwangu Njoro tutakaa na amani nitogwikana toi hamwe nimeambia watu wangu tuendelee kuombea serikali yetu tuendelee kuombea nchi yangu na nimeambia akina mama na wazee na vijana nitukumbuke hatuna mahali pengine pa kwenda tutaishi Njoro mpaka Yesu arudi. Nimewaambia wanisaidie tung'ang'ane kadha bini mauje wa dhayo miaka yote. Yes, na tutaendelea hivyo na tulio hao mheshimiwa tutaendelee horo wegi ya doa ya matale magia kule na ndomaroga matili mona kwa guikara mario kule ni aho itoro hii horo wa ohana te kwa idalili. Sahisi kuna security kwanza last week nimekuwa na mkutano na CS Matiang
na nimetetea constituents yangu nisaidiwe niongezewe police officers. Mimi mwenyewe kwa CDF yangu nilipokuja nilikuta hata maskari hawakuwa hata na maofisi hawakuwa na chochote. Niliweka security ikiwa number 2, nilipoweka education number 1 nikaweka security number 2. Na nimeongea na Matiang'i nikamwambia mimi kwa pesa yangu ya CDF nitaendelea kuwajengea mahali pale mapolisi wanaweza kaa. Kama kona ile inakuanga na shida kama ya TPS na area nyingine inakuwa notorious inaitwa Mudharafa. Mnafikiria hiyo tumesikia miaka mingi hata tukiwa wadogo. Na area zingine zinaitwa Mwisho wa Lamu na area zingine zinaitwa Mauche Logman huko na mahali kunaitwa Nicewet. Kule nimeongea na CS Matiang'i nikamwambia tunahitaji maaskari wawekwe. In fact nilikuwa namwambia kwangu kama Joro constituency tunapaswa hata tukue na ka extension ya GSU inaitwa yes, hiyo kakampu kadogo. Ndio ikuje pia tusaidie kuhakikisha security iko. Na pia nimeempower wananchi nikawaambia yule mkora mwizi atoki mbali. Ni kama vile tuliona Riverside pale ile hotel Dusit Hotel juzi. Wale watu ambao walikuwa terrorists hata hawakutoka mbali, kulikuwa na wale walikuwa naishi hata mahali kama Kiambu. Ni kumaanisha walikuwa wamezoeana. Nimeambia watu wangu tujitunze, kitu ya kwanza tusikubali mtu yeyote akuja atukoroge ama atuchochero zetu. Eti mbuzi ikiibiwa nasema eti ni wakale wamepanga, kondoo ikibiwa nasema ni wakikuyu ama wamasai. Wacha tukae tukijua kati yetu kuna watu wahalifu. Na ni vyema saa hizi tujaribu kufanya ile rais anatuambia ya kusema amani inaanza na wewe na pia security inaanza na wewe. Ni kumaanisha nini? Wacha kila mmoja wetu tuchungane na tujue huyu mtu amekuja hapa kwa nini, amekuja hapa Maonaro kwa ametoka wapi, huyu amekuja hapa Lare Ward ametoka wapi. Tukikuja tujuane hivyo tutakuja tujue watu wale wengine wanaweza kuwa wanapanga mipango kama hizi itaisha. Na nimeambia wananchi tukiwa macho shikane na security na tukue pamoja hiyo mambo ya security tutarekesha. Na ninashukuru saa hizi kuna amani na nimeambia wananchi wangu Joro tukae pamoja na tuendelee na mradi ndio wanipe nafasi ya kuwafanyia kazi, sababu wakati ule kuna migogoro hata sisi viongozi tunapata challenge kubwa sababu hiyo ndio yes. Haya mheshimiwa atokesha ongelea hariwe kule ya mwaka mwituku kule Subukia demu ya Sorai yekiu na neki kuando. Na tukiona thirikari ya gwakuo, tukiona ndwa wedi mwega mago wakuo, tukiona mifago ya gwakanyumba ya bereria no horo wakomakania turonire murorongano muthenyo ngigugire kana kuria ndu matahairwo kindu lekanya bejuga lele wabe uhe chance tatu niti ya mani wa MP ya one aguko MP 11 ya bejuga telele kedu gera ku clarify wega muno horo wa Joro. Hei ingo kurai na haro for sometimes kiru ta medita da tu medhi. Ya durubu na kipsigisi. Adwe durubu li na kipsigisi li no adwa mwe. No anu kutuka na amika la mutitu na amika la miku udaini. Marage na haro mati di kukura forest. Miku da mede ti mawaka maama ikari ya naga babi kujanu wa confirm ugu. Maro katakate ka karingini na kipsigisi na durubu. Marola gana du komino mwe tutegwile siasa sia kabila atoro iyo yali horo wa criminals wali ho niki gigo tuma likia gutwe kiate muge koyo mwe age tu kaneya atwe kali une haro yage koyo na kali mukale jinyo mwe age tu kaneya ngombe utweke ni haro ya mugiku na mukalinjin niki gitumaga Nairobi mudu angiroka na kuruta mobatha kana kuya kungi detago kabila etago muishi etago mudagani niki daigo na gugu tukatiri mugiku gikuyu gikiri nikira yadu utweka he muishi wa orakate orago kana tiguo bila iko na politi market onale wakafireriku idi niko politi market spin kuya tiri ni mugiku ni mo kale jini ni mo kiria ma diregwa statement yu maga na doza maka accept ni mo isi ni mo uraga ni uraga ogwa tao ni kogweta go no go tukwa doko gitu kuhani mo kale jini ya ge ya ngombe osio ti kale jini ni krimino mo ge kwa ge uraga kana ye ngombe ti mo ge kwayo ni mo uraga ni mwishimu ya netoku shokere ni halewe natoke yu munajide ya ole. I think it was sort out a lot of problems. Yes. Mheshimiwa ni tukushokereria harewe okoro wathondekero microphone iyo yaku. Na tugithie na mbere muthenya wa muthe kuri na graduation ira thi na mbere. Hii andu aya ni ati amekite na mathome ire kothi iriku. Thank you. Kira ndaru tode dada dashagurero ndaro ride dona youth ainge matire na wera mena a lot of challenges.
ndio nikaamua nikaona ni vyema nikuwe na mikakati. Na mikakati yangu ya kwanza ni vile niliona pia vijana wa pikipiki. Kweli vile mheshimiwa alisema mara nyingi matajiri wananunua mapikipiki lakini anakutupa barabarani wewe uendelee na kazi, lakini sababu wewe ni kijana hustler na una license utaendelea kutesana na mapolisi hata wakati umewekwa ndani pale, ni wazazi wako bado wanarudi lakini bozi wako hatarudi kukushughulikia. Ndio nikaona kwanza wakati nitakuja ni sort hiyo stress mingi ya vijana. Na sababu pia kuna zile sheria zimewekwa kali na Matiang'i time. Nikaonelea nikijaribu kuokoa nimeokoa pia familia nyingi na stress na iwezesha vijana wengi kuendelea na kazi zao smoothly. Ndio nikaamua nichague vijana na wenyewe wakajichagua kila ward. Na ward zangu sita kwanza tukaanza na programu ya watu 300. Sasa leo hii nashukuru Mungu amekuwa vijana watiifu na walikuwa wanatamani hii siku ifike. Sasa leo hii tunaenda kwangu graduation. The same day pia nitakuwa na launch phase 2 ya driving yao vijana wengine, na pia nitakuwa na launch the first phase 1 ya short courses. Sasa leo hii ni raha mingi sana, nimefurahia vijana wangu wamepata nafasi barabarani hawatakuwa na stress, na ninashukuru pia najua tutashikana na security ndio ihakikishe tuko tunaendelea sawa. Lakini pia ningetamani serikali yetu kama ingetupea nafasi hata miezi mingine kidogo ndio vijana wetu wengi wakuwe empowered na hizi requirements za serikali. Lakini roshi ne tuna gekeno kinene tuna graduation au joro dainya na nusu. Aha. Yeah. Haya, ndio wesho kile ya mheshimiwa tukurekitie kwa rageta muikarigete wa bunge 11 akuma kageta roge kikia Rift Valley. Yes. Kura ige na ni goyo ya ya kwa. Abunge sio the together. Yes. Together ayo. Na nyu 190 nyu mudugana. Mumenyele muno. Mundu waka kugweta mukathira muna na mukathira muna ari. Ucio ni thu yako. Na ni thu yito. 207-28 ni data ile cross family kominana na ni horo chwa incitement na statement itagire na nikona ni kaingi muno de reject maundu mamwe mweno ria ndakure ti horo wa pesa kana pesa machinani ikaga ehe ni kuona ati mwiko ugire mundu anarumo ni nyokajiru ona kaje mukaiwa gakate akora taro ko kali nyokeri ku nyokeri tu gita turu madina maingi muno. Na madena mungu na atiriri. Tako kwa politikari mwituri. Ni history. Na nwanyi ya nero itumanyiti okudu. Na mchoka kile kawaduka umunu. Ni history ya Kenya. Ya uhuru mwilei wa Kenya ata. Naruto. 202. 2012. No, 2012. No, ni 2012 ya maa chena kena kebaki. 202. 202 tuwale kano. Idui walisi ya manuwa na ikuru. Wana ikuru tuwali kano na uhuru na Ruto. Lekevi ini history. Na kanya moka umidia mututewe ya mwono kwa chokala. Tuwasi iduo tuwadige Selena wana kule itali edeku. Uhuru ya kithoma statement na tugane tuwetekila kwekate taoneme ya katoge ya hile kao udu kakwa tunasi iduo halwe ya chokile ground adu mabeja kwekate kura kana adu ame kuwele. Lila udigo kekia mwede nyomwe ana shidu waka accept. Maitamana nea shidu yetu wole. Ni ana uwe ni yedete kila kushidu. Ni tuwete kia utuweka sinsia. Otoku kwa kathabi ya lauga. Washi ndu. Accepti nwe kate. Inyago kuhuthi. Inyago kuhuthi. Ya kahinda yu reki hate. Na nini yana kukoro wa mwuthi. Na dehete. Bele angai. Nini ngueto deibunga. Nini kainga tuwana wajiko. Nyumwagete. Oma ito waji kwa digasho kasi ya zenegi. No. Adua ama kuna kwa tidoe wewe ongi ugeruta. Weo dhuru ugwe. Ugo tolowe daga nyingi udhuru olengi. Ugwe. No ulena kudhuru olengi. What is that? Dasho kena kanita. Uje tuko muisho. Dasho kena kanita odiali mudhure. Noli udhure tono waji kwa. Ike vie ango idhie. Kanadege. Nyidi vicho kasi ya zenegi. Tadu wela toa uleko. Toshio. Wela toyo. Niku denu watena kuwate tia tuenda. Mwajimu ni nirole gesha mabake le. Letitikaga. Letitikaga. Ulele kakari. Neko sizimua. Kakia. Ligiona mwadu wa ularo wala hali. Lika akia. Lekari ya kie. Mwadu kare hebaki. Lekari ya kie mwadu kare hebaki. Tadu wanini. Uke mwela mangi. Uke luta. Kaiwela kare ya ushio. Nyona gado matura. Najo na mwadu kete ziaza jia Kenya. Ati wakona mwundu. Kuma 1963 ginya dulimeho ginya omuthe no macoka graite magwa my friend what is it for do yakona wathuru na kedere
Ndithirute maundu mangi na biashara. Na igwe ngi na gathambi witu. Kathambi atugaga uta biashara ciake. Mombasa. Au metemeru agathi Mombasa. Na biashara. Na athi gwake gwira mundu ku. Agregia joro. Oi kalirio mero ri. Agregioro. Agregioro. Nema. Nema. Kuguri. Kathambi itu itwa the attempt to harili. Mundu aigatwo ri. Ihote bichacia. Una nengana wa jikuri ingi niki kugu no acokari we ukona fitina cia mundu yoki no cio kokoro gitwarithia igutwarithia kwa maende kwa maende yo juga horo asora yusho aju tone ndo mahuri juga tere sorayire ni kwa dina problem okay gana disaster na disaster de muhaka nitwa ni andu makiuma dinya mombatha andu makiuma dinya rulaya kwa yoka gutethia kuna no makiri magati ni ndirauma gwakwa and constituency ni endi Gariwate riri ni njereirwo banita banita kathomana shukuru iyo jamuhuri ehau ningi ni NGO yakwa ni itago Hands of Mercy Ngunjiri Foundation moko madha Ngunjiri ni tutige siasa sia muru kutoka threatened doka kwa gathabi na doka ka maundu megari gathabi ni nyamukere kazi kwa gathabi no igyo kande siasa kuori that is something else no one can have disaster Ona tayi mwadumu meko huwake. We need to go and help. Nuri huli, kuri ya du, makoreto mena kuwa ya wage siyasa. Marake liya kuwana hii gedi ya kuwa lida siyasa. Nide hivye tiya duwa siyo. Beza siya, kwa kimta, siya mwaduma siyo mwode. Gika mwaduma ya mwode dekile. Gima hee guwa, gima hee ilio, gita makanita magwa kwa toke tuwala ilio. Tudi hivye nuri ya mihole. Niyate kuri ya du maresi ilia. Wukoroma yuka kufuruga. Nigeza magenda mairiti. Magie gumo. Magie gumo. Ame magesia no mwema MCA, matweke MP. Wajikole dadu mene guwa mwema ugaka. Yes. Eee. Kuna kakwele, tindume yawe na mwingi na kutie mashia no. Acha. Wekoto kodume yawe na mwingi no kuna mashia. Kuna mashia no. Eee. Du kuruwa na administration. Kuguma na kutia kule tuwa kerele. Kuruwa na administration. Kuruwa na adu wama kakuta hile liya kuu. Kugalia kugama nunu administration no makatumwa yetego guko kwa president kwori yori ni administration na no mwaka umeyage in fact ni tu tetana moyiri ni juwe pata wa kuta na administration ile opposition yego gata ile atemato nene mekuika ta administration ile mike nali maga dia administration mwezi mwa dama nyidio mala maito ni madire na shugo cia kushia mwisho na ni gatho ni rwako na shugo cia kushia ni kugata na jira guhi jokiri yetene ni gatho tukatwa ile county no yes itu igata Na omudu alitewe na wake. Ongo ni gabana yuka constituency. Yaga dhambi. Kana yuka kuleyadi. Niatika kutukatu wende ever, never room. Kathambi ni weweku ground. Niamu hege teyo. Kathambi na hake, ahe MCA ki. MCA na oma hege labi ki. Nika tuote kunyitana tuwe ki. Nudu le kulikia na guo. Tuwege dayo. Atwe itu. Tutikarika no 207. 208. Halia tuwale. Miario itu to gelbi ya kumishoke na jiramu na batochi yoli. Torete atotale ke tutigete kile koga ne mithingi yake yake ndurire yake ndurire mheshimiwa na right now president itu no bigo ni tumu support mheshimiwa ni au bila tutige siasa ya 2022 ni tuatigire siasa isio nona nona kanako na kumutuma ona ke andu asio hard sikiri ni matige siasa ya ke 2022 I come go dikoda mau ga yate matumetwa ni rinya kunina dutori ore si je ndu kugata ya support mheshimiwa ni je noto kunyita na rege kumatha 10 nginya tha 5 sio tukutu gukoro hari ya nyayo gardens tukithie na mbere na maudu tamaya tukiruguria we ro kameme tv kugo ni je noto kunyitanira na we rege na andu aku tukigukoro we mheshimiwa charity kathambi thank you ni guka shugo cia kushia muthia hineire ku Dayo ni gendo kia mbere, tuikareto ya mwe, tu support munene wito uru, na pia ni nawaomba cartels wale wanaweza kuwa napanga kuharibu amani inchi yetu, tumewasame Mungu awape hekma, ndio atusaidie kushikana, ndio tupate nafasi ya kuunganisha inchi yetu na kufanya miradi. Ndira shokia gatho ngai amurathi menyothe thank you muno na hii tukite tukirikiriria wita mutumia mutongoria mwaka wa mbere urahana gate chama wangu nataka nishukuru mwaka wangu wa kwanza ulimekuwa mzuri nimefanya
kazi mzuri, watu wangu wanafurahia. Hata saa hizi tunamalizia basari, tunaifunga next week. Watu wangu wakumbuke kujaza hizo basaris, tuwape watoto wao waendelee. Na tumekuwa vyema, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Netogothie na mbere, netogweka mawera na netogweka Kenya heamwe na turute wira. Na ngai nago tutharima twi turi andu othe. Urito na gurari uriku mwakomwe. Urito na gurari uriku. Mwakoyo ni waenda hako kakalima. Eh. Wewe ana katapila hako si kukalima kama. Ni gado muno ni ndo wa gwitikira guka. Na mwishimu